Si kaya mo ba ni? Tawo, may mga tibiyano yung kada, o magkumase, maswala ka, o yagusto, o lilavan, yagro kaya mo J'ai trouvé ces résultats. Ah bon? Donc
Commission nationale des droits de l'homme et des libertés, du cas où on a charia marsous, charia comme condition, et charia chine, que la zone chine a dit vivre, il y a chine, les constitutions, au cas où on a longos indices, il y a un match à la chose, à cause de la fonction de la constitution à l'usine, dans le cas où on a un coati, donc il y a un autre qui est charia chez l'olane, mais le soir à la rousse, il y a une constitution humaine. La mission de la liste de fêter le 6 juillet, dans la vidéo à Mandelea, dans la vidéo de Joua Rossoniniro, donc Wajahou, Wazir, Wahez Habarizanani, à Jouza de Baraza, au Safara Yofania, au Egypte, au Nemanfa et à Parianiha, comme c'est le Mishambavi, Baobi Hayo, Raona Chana, au Rosindika, au Parianiho, na Wajahou, na Côte d'Ivoire, Kavanaouna. Ça non ya kaiho ya kusu ze na uzanyimeni za wanano fujare armati donc ha zele hawa ni maswa na mbamba ikawa ya leho armwa le baraza na mawaziri na leo wakati na kaunji ya wanunga kwa ya vungua suada na wananyasi walo mushini kususu wa nyongi mjanga ila iswa hedao la toa amri ukali suwa lelo langaliwa hamungu la pshashima wa hundeshawiri hamungu wa mbikao Wajundao haruma ya konsula ya Komori Jundao Monti wa Mjanga. Haruma umji wa Mjanga, marabe meji. Bwana waziri, na kanda nuzise, ya rihundana na habari ya ukaya ya kontrabaina ya efaji na guvernoma imenyeha. Mana efaji wa duble ya mapesa ikawondo ya ladimu ya fanyu haramu ihazi. Zenongo izo zishanshi wa ragudu sikuwa jana. Rika hanzari juwe. Anziaza radio na televizio. Donc le cas anzari juwe ye haba hai serikali mwafikiri uhindi ni wala se apel dofri ya mimeni ye mapateneri wahangu hadisi unamnachi na burhati minurumura madenu zijua mi waziri wahe wahe investisma kamina mashirika mara rumane ya shfara atsa na mara unwaji walo tiare waji hulkumori wajwande na amada ishu na amada hili ujua otena Kani zo mkatabe ujava hao kusafuti hapa mwadogo zo kiswenda ula atawa hundike namna ondoe shili ya newendele vazima shika kutuja ufuti hata kawo sosete shini ilo vanu njua uka wafanya ndo vahami za hazi nga rona wapare enda hata misamiuli nga rona wapare ya nzuwani vahami wanyo lazima miono wano wawo lazima sikiti heka wando wafutu mkatabe sha wajafu Wavo na mashirika so mashashi ya doti yari waje waendese wendelee neze hazi hizo zilo vanu na za saza mzo zije aruma muda mshashi Waziri ya mina suwala uliode udhoma na waziri wandiso ye Expo Dubai ya unumua uko komori la hiki wabili renge fungu kautani juwe ye maadisi ya wasili daraja inda ukangarujua uziro ikao ye komisyon wa ihunru munda hata leo min humu hata warengere tari wuhihaye ye zinru ye konteneri kawi biliwa iwe suwa lalavili mishona ye konteneri lazimu wa hae mweze shiri na ndaru kabidi kwa hivwa shawi soe shiri ya nakane mweze shiri na ndaru mwezo wa juu kakire kudamba kami dudugu suwa lalavili la hanguli mishona ye mawasuliano ye sirkali wakawa anonseme mizamplasi ya system of our gateway ya ukontrole na u angalia mawasiliano ya uvime kapasite ili ya kaya armae aparansi ya uvime kapasite ya eno mbrida peto ikawo hidi mashirika maidi ikawo ya washuliano neze nongoizo ikawo wasumetewa armae esistemu hiyo sha hunda leo kumortele kumuba hidu wa luandu ikawo wasumetewa armae esistemu hiyo sha kumortele kumuba ngwalilao ya uka sidabu ya ukanda ubahi sha ima pesa ikawo ya bidi ya njie Armali shirika made hili zilu armaye kontra katunjia. Kumotelekomu mwa lilao. Mwantuele wa hatata. Mwa lilao nwa kubali. Wa kubali. Mwapesa katunjia mweze konti za kumotelekomu. Nga wakonti ya bulo ministeri. Tule informasyon kwa mwapesa nga njia udirect. O ministeri shaka tuwa swili kumotelekomu. Shikuwa wafasira hawo. Wafasira hawo ndo ukaya. Ijo kiruka wakati ya kaunjia kumotelekomu. Wawo liza problemu za venu ha. Ni maana waje wafanywa mkataba wa nyumeni hoyo jumkinishi au kaya na wanongozaji
Yoni mana wabula konti ya nyumeni. Kwa wakate kwa mapesa aduenda hiko direct, labda. Sina ujua ni kese... ni hakikisho kwa wajihunungo fulani, isha labda. Kwa maganganya, labda. Ha? Donc vous voulez maintenant faire nuire. Le contrat est signé en humaine, il va nous y être allé. Madame Jo, non. Le contrat est signé en humaine. Alors madame, la voilà. Il ira hijacker le contrat. Ah ah. Et quand la voilà, bokanga, madame là, il gêtoué yo. Il fasse là, on doka, on ouvre les visas, on se entraîne, se sorte de tigam. Ah ah. On y kawan wado, wado zitunda, ili wando, et ma pesa anji ha wind. Ya voyu yo wakahuijere directement, mais c'est toujours. Mais si wakahuijere directement, il kabe se comment te recom. Alafu harmaya gestu ya kumur telekom ya hege tuwe hiyo wivungu wao biseke ija kanji ya mandemana hawa haa wanruwa shanji ya hoka wanruwa kwa jahunde manfaka ulazi mkewa ya hundu labda wafanya hata mitoa lai hundi ya hoka nenamna hiyo weleo hau hunge nchwe leo hoka ya kumur telekom kwa jakubali nota waikubali tuyo hata injia nziani kwa nilu injia nziani kwa kumur telekom kwa jikubali yuki jajukiri. Yenga huu anamini kwa mwale suala linu. Ya mini. Kwa nikashiri kalubu onze, ze mashini zao zikubu onze wadori kontrole unu ndani. Kwa kabati. Manu. Hidza wali hapa. Heli naelewa hama nga wewewe wani hapa. Kiso shehidza shika jana. Ukangi kabajaka hidza jana. Ha? Wewe tutuende lea wadore nga ze rentre. Izo za mapesa. Shama. Hama. Uzi sabu zafanyishi ya. Zamele sokewa pesa kwa lazimu wake menji. Raha neheli ya kaa. Awaba hekale shirika la nyumeni la nikioni. Kalijada tekeleza. Izwe kaundo linda usonzi. Ya kungwajo ukuti wa ikontra. Shirika linu likana mbamba ndano wawo na kumur telekomu muja. Hai mahakama kwa yafanyishi ya. Ika ubidi wa reverse plus de 900,000 euros. Armale shirika la kumur telekomu. Mapesa yoka japaru huja. Le shirika nda la ulo. Heli naelewa, ama miseti somombavi, ya tujua, jukiru kati somombavi hadisiyo. Heli naelewa, ama le shirikati nilo wilo. Beshwa, kapa pali hani waandu, armale shirika la nime, kao, waka armale shirika la hale, shale shirikati nilo wilo. Edi aksyonir majorite. Nam? Edi aksyonir majorite. Wa antuka, dene ngiyo, kapa timdwe hambiyo kaya dene futu. Aunga mdwe hambiyo kaya dene futu. Kerja futra, awo, ia ujo kau liba, dari syarikat itu kau kadi kontrak na komor, ezahusu, le syarikat labili la mawasulian, oh, laharau sinya, wong awo naza sabab uzahau, hafunga bu mahadisi, ande dia awo, bayna hesirkal, ya, le syarikat ilo, awo kaya, mana awo kata bawa wasinya, wando kabo, gelazmo urumishie mashirika mawasulian, ya, lor mwensi. Optimizar mwale suala linu, ye direktis. Ewa inuama, dilo. Inuama baha, yu interview ya kawlazmo ndo wafanya ministra. De poste de telekomunikasyon. Direktis wa interkoneksyon, hanzishi ya direktor wa Komor Telekom, hamde konseye ya ti sinye kontra inu. Hai sinye. Eske kawati... Minjajua, mimi njajua kwa direktis wa interkoneksyon, hanzishi ya direktor general wa Komor Telekom. Njaone barua, misewe huyono. Awa ngejo kaje makano musa direktrisi, yule duwendo musa na direktor general. Izangwa mjuhuwa kwa direktor general, haikubani yoni mani na ndianzi yako. Bwana waziri, sikamzamu se suala mbili, nzima ya mwandu, duwa mbu mfawa humpira wa mdu wa ukaya, mpaka daba haa, ibidi ritimize championa iliribe hei ambasadori wa hekomori harumwe Champions League ya Afrika ukaze tipi ya watimizi mpaka daba hara haka rija mbilo mbanungu nangarishia uka waka enteri ya bira uamba uka ibidize tapo hozibulwa mpaka daba haa waziri wa hespor raka jatoino tiyo ya onesa za institution za spor mkwa hesa itolo sha nikubalia na mkwa wanungu alepleneo wafanya na mna uka ya wanungu alepleneo ili waka ipreza harumaze ze kompetisyon hizo zilo andori ya kuno komor o nivou ya Afriki yo kabata tatabu shabando atuka hulida ureje shabando kama suwala vila ukayao wa mangangwa lilao ya ukaye kamto ja usiku mwambe mashuli ya bulua gwa jokiru watishindo wa jipani ya ujafanyi mashuli yeba kabati dati ya umwezi mflani raha kabati nungo zakantu ka utu au septembro au 2020 kombi ya dojo buwe mashuli ili wajipanga zinunguzi kambenu mimi tuelewa vreman tuelewa hata misiwala tufanya interview na radio ya Facebook mzimangua
Ya vaccination, il y a le 14 juillet. Ah, déjà, alhamdulillah, fikir, quand tu dis trop, c'est moins échiré dans la rue. Moins ou à juin, on a 300 000 doses.